dakika nchashi chambiro ani kama cha tujibi wa serikali re re position re wanadamu na muramji akawa jibu wakati rakanjira tunamuda yo mahakama rakahonesa dakika ranguno masudi hahe ranguno domparo ye pejeno ranguno do mwendo pia ta ya jia ya babusiwa ze dakika janana na nikande ya babusiwa wasila tamroa ani ya bo wanupi ya wapu mashishi wakawishira tiyo re serikali ronda so serikali numa kabwa ishe eba hafungwa eba nguroho ya hunde faida duda niyo tipi ya wakumoto wakawishira eka kate karabuja radio mbishira na kweni eba baneza jirindi na mpare humu ziseza jiri shawan tipi ya mbabwe na diyo pia ramu ramtiti rajeshi ra polisi ra wanu pia heri mbabwe na dashie ziloho mahakama mbenge yone faida ya matangazo kangele matangazo mriati ya yengi haka kuna kwa matangazo wukongo ya tsahu ya lumie maudu ya tsahu ya lumishie maudu kaka wati matangazo harumati ya mtu wa minika tani nongozi fai hao kwa chuchulo au kukani na jesemi jama mabweka ngele dhumu mrakuraji shano kwe hazatu ngele dhumio rifanyi hazatu ngele dhumu mendo rifanyao hauka kwa wati mtuwe chamba diya mdo abda naka mga zante nzatu zino katube ya hata zemisio za mdele kwa mdele wati mena ee kanambwa hadi ya mdo shekali wafungu wa ministeri wa ufumbo chao seno mali ambi wa malani walo hile ekale wafanya analiza fanja fanja yonge na haki ya fanyi zana nzaa ekanga rangalo zana analiza abdala abdwasan na usufali guru wakanga mzigunga rango elisa mtrezi na Facebook FM mnungo na analizika wala kika 90% na supasero wakaya nga mwona wentu wavile zijawo nga mwona wentu wavile nge gela dhimi wa wanadamu rikia waka mrakuro aje ili fanya nago joka njema batu sisi fanya nago joka njema nyeti chaso muhimu wa hatu pite hatu rangu elisa mtrezi na Facebook FM wama demahadisi na fanya na minanyi de amani de amana rumeti de lo muhimu so ni mwenti mwana mwabila mshanga ma yu ndi atenda uke amana rumeti hatu yu ke tina tamani hata la zila mwaza amba gashi na liheye na lisihe na liunjobari na liunjobari she amani ya heti hatu ndiyo muhimu kangana shuwa unro mnuka tumangane mwananya wanuka shuwa unro yu ndi zo rizamba wana mwabili marahaba washirisi watu kufika wa mridunga wa harumwa RSM 13 makati ya anunga rjo njia harumwa suala la vili utofana limu duhamba ukana usikuwa jana Muhammad Ali Swalihi hasisiwa usu ni mwe hakimu wa matafiti haishiro ni hakimu wa matafiti mudiri jimla kujaka ya buhadhiri shaka mina yakini ya ukana ya ranseni mao kudungu ezaka ujiri namna ajewa joelezo wako mwari namna umsi wa mamadu ni namna ubina damu mwinji kaya uteshele ya kumahakama usikuwa jana ujeleza ajele suala hilo ngerjeri njiharu mwa suala lasa ya tofa nali msuhanza ninjie au kaya zirongo za hakimu wa matafiti na Muhammad Ali Swalihi hiyo kama na mruzijuo yonda uo wa hili yo sawa ne kaya ufarikana na dunia huasulishiwa ho kaburini hula na wene ujoko hukumu kaburini hula walobo jwe hazao ndo ze yasini wa usomeze kulu wallahu wa umwesheze hitima nyezi mgui wabeka uluthabiti ujibu ila sawa na Muhammad Ali Swalihi ni hakimu wa matafiti wuhuzi swale daftar lai au kama na mruzi juu ya wende magrefye wa Muhammad wa wajuji ne kaba kafuka wa Muhammad Ali Swalihi shara hiya yeka juju wata Muhammad Ali Swalihi waye yeka juamba mruwe faraha sonde mrumushe ne pumo ya hai sheka juamba mruwe faraha ya bayi na Muhammad Ali Swalihi shabo ketuka ya majurnalisti okwa jujuwe Muhammad Ali Swalihi hamba okala thimari junduwe sha sina ujuwa njie shemba abimthibiti shao Muhammad Ali Swalihi bada raisi sambi hauziswe masuala ya hejuzi hadhukuru Muhammad Ali Swalihi harumwa masuala ya mhusu Muhammad Ali Swalihi bada haparwa hende hozisiwa ya masuala yo raisi sambi ya hamba Muhammad Ali Swalihi hajibuje yo karna ujua rambe haukaya yoti domeni ya hatu ili ritijua minya dosye halafu abamu ujua juzisa ewe nde sababu Muhammad Ali Swalihi ya kauparwa de suala yo kasambi hauzisiwa hawi melanjewa hobi nada muendo mahakama yoti na unjia tena tina unjia shemba vinju wawo na banu msujuwe kajena na kautawa eatowe amri nde sirkali Procureur de la République ngena haki haukamita mboka e serikali wataha Muhammad Ali Swalihi ya junre magobani haukaye kur supreme kwa na ujuo rejete e dosya Muhammad Ali Swalihi batinoka hukumlwa wawe serikali wa kwanza bwendwa mbio Muhammad Ali Swalihi ondre magobani e kaondra magobani jomkina mfundraru
ya hukumlwa hanrongo engo hukumlwa hanrongo endri ya hukumlwa ukaya hehansi wa residence surveyor kajaka huishile amri ya juji wanruwa kwa wenda we mwona haka uparo wanru ya miluati wapare anijo mkile suala hilo walikreye baoni ye sirkali tibe mahakama ye sirkali wako tola hizo ababa e mahakama wazijua Allah ya ala minja fungwa mahakama sababu Muhammad Ali swali tiruditi zirejeza ye sirkali waonana hati raisi de la republiki haungi ya mhono ya ukaya nyide mwonao ekanga mbulo Muhammad Ali swali hafungwa ayin ya jende au papa mamsula umwinyi namjo wa himenzangu mine famino wano watswanda nyi ngewa ka urenga ya azima ikawaka e conseil juridique mrumduhaz wa maha hakode wo mfungo wa Muhammad Ali swali de serikali ekema kama wazijua wa mpara swala jinroa jisusa ya mahakama she serikali wa hadisi ya ukaya ngebidio Muhammad Ali swali yafungwa mfomonti ya junde magobani wanuwa jwamba wadaze Hazi atubora jua dohamba abe bakisha Muhammad Ali swali afikiru kati zishi ya msem treza kawiti naam tika udunga rango mwendo atajaro tika udunga Facebook mka uzamba hata ya jenza njeni wane honjo gari hata bali wo saikoni pia tidung ya wanti mjena misa wano wano shemba miwabaha tina ujwa hunjia Muhammad Ali swali hi baale nehula Ya fer amjoka fer ke jajo kanyama no wakomoro wa hisuka ya fer ke jajo kanyama huisije binadamu akawala eka a mimi ti so binadamu kaya tatisha mrumzadze ya rongwa balamba uka oitisa mbi tafsir tsami emzadze mesona mumbeni hambali muradi Muhammad Ali swali oitisa mbi oyimfu mwenza wenyi ana tafsiru kaya hakwanzone soka wananyasi wanzuani nezefami za sambi sambi katina wenyi Dr. Salami katina wenyi, Baruani katina wenyi, ani lolo jawabu la hemza zewola, hamba uoiti sambi, Muhammad Ali swali huwainge na wenyi, kanatore nwa mapa hajawu, ike katina wenyi wajwamba tijawu. Yabotele ukuwa nruenda bala, wakat tayari kaweshuka Muhammad Ali swali hingufungwa, wakat tayari wafe, no Muhammad Ali swali hatene magobani. Njamba waundo waka sababu atifungwa wafungwa, Wan mahakama kangu anzo wafunga wapulile mru. Woko alwenda hema raia. Shatena, procureur de la republiki, we hazahe, ulande avuka he nation, de maranya. Procureur generali, ulange nentere generali, ya hifadhe daula, ya hifadhi ne maranya. Ya bontu aminuka ya lefijula kahula jana, vake ntere ya mahakama, wapuze maranya. Hakawa ile uka, owa obinadamu, Wenjaba la jana, yunusuka Muhammad Ali swali hinge na wenyi. Mzengene zemfuza hezidi. Azemfuza hemzezi reji atazizidi. Mwende mano kaya sondaji ya Muhammad Ali swali hinga miro. Haukaya taila. Wamba wa mrenda wambi, utuenda nwenje zamfu. Yabo, o, tina hukumo wanu wendo mahakama, zangu wa mji wa marahaba, Facebook FM. Nishukurie, mrabili sufali burane msemtrezi. Haukaya, watuongo kabajaka mashaka. Hauka henna wakati rajuza ye maranya wala mbali mbala ulawa. Watonele fijole ndo mahakama, wanata General Salimu, wanruwa kuenda wenji o mahakama. Wenda we suive, nukabaja paro pulo dirisho mahakama, kabati ya paro remosho ndo mahakama, na sirika na serteve, riduamba na mwende hawinjo mahakama, mwende mwashuhudie, wumishiliwa wa General Salimu. Mkini ya rudi ya hezwa magobani mkinapuliliwa ye prokureri swali mahamdu sako na nidhamu wakavala wanifungu baramba nondo wakati bakaha wanziro vafamnu kombo ya ulwa rifungwa mwisha journalista fungwa barizamba na yabori kwambe mara yokana mwendo mahakama bange jomkini General Salimu ye ndo magobani na mwende mashuhudi awi jomkini apuliliwa ehe ye ma prokureri wakavala warifungu Ne hawe kanziro. Na hawe sirkali teneka netiso. E warifungu. Hawa paradio, hawa balila mru. Waele wukaye hazea hatu. Ndaila. General Salimu hako hukumu. Lwariliti direte maraya kwa malahoni. Haka huishiliwa. Ni hakimu wa matafiti. Rifanya memse mtrezile jana. Rika ujuza. E maraya. Hata General Salimu haja
yeshiliwa hataja hukumwa yapuliliwa rikabata rimdungu renda tadza hajula hambu karibati journalist yafungwa kabati ranja yafungwa sibabu dekiswa general Salimu na kombo na yabuze radio za turika hamba kususo ser tv ne komori nambari nzima ijala baraka rimdungu ezie kililu rizbaka hawanziro rizamba rizamba erifungwa bari ramba sufungwa azimroaji shahofungwa mukanga wa mahakama ne jumkine mro yafungwa analizi yehafungwa kajafungwa yesajo fungwa balaramba ndrabo akamjamana jumkine afungwa wake kafungwa na sirambe marena ke haaman ebenge analiza mu ndali swali kairimu misfali burwa ndrabeli swali burwa yenjeze shami imi tinojwa hanjeza juma abo ndoke demokrasi yamba mwiwe ani jana yake kishe demokrasi umudwe maraya ye demokrasi yo neswa ne maraya wala kwa agenda wa wane denge bakausiu wende waone ye mruwa manzao ikale wo wana ama wanzao sambi sambi kati nawe ha au salami kati nawe au baruani kati nawe shawala wako ni suka Muhammad Ali swali hinge nawe vanundu mwenza wenyi timpaka mruwa wane Rutsone sawo tukivuka aa uchimrutsorengwa mapaha yekangurengwa shemara yawajwe sababu yatirengwa hidzani ndi hazi atusima journalist chakar jambe marayi ya wende wapwe mahakama hauende wawane riwajuzo kahero akofkaso ngujwe shiliwa e sirkali ngwanzowo yafungwa yotafauti sirkali ne mahakama e sirkali wakoli na Muhammad Ali swali yafungwa Haukejo sababisha kandidaturi yae irejetewa haukai jomkine mfumraru ya hukumlwa he tendwe tonde yae nasionalite. Yuendiwe sirkali wakahanza. Vaturijuwe hazatu ndainu. Ndawe, kansi na ransaima, jana njokati zingaru wa select. Hakika. Na ata prokreri ya para, ha? Ye pejenije imrenge huonote shapete nzangu kwa janzingaru wa select. Kwa huja jambilo kabdala henzahe. Ha? Engenzi na ransai mantizo wa manezo na mbao, ayingu njokatifu wa manyuni. Ebenge, nga mshukuru MSM3, nga mshukuru Facebook FM, hoju ze maraia, vati na baya, shande aman, haukai aman ya hatu, yonkura hanelegashe lita wawo. Marhaba, makatianunga joka, garjo, nike lini wa Marseille, direktori Sufali Mura, yatakele Zimbabwe, harumuare, sualalosu kwa jana, hena mnaihazi kwa MSM3, kwa nasi hazina hii, wakautuma uwene sa maraia, na mtishangai kesu ya direktori ngiyo hambwani hauka nanga mjua uka nasingasi komori ya nge Faransa ina mne teknoloji ya ndari tangani hata ikwe mara nyari shinderi munishizeni ezi jirama nge malaba direktori hujonesa ajele ala Muhammad Ali Swali ina mna wawone mara nye waka madetermino sikuwa jana wanomfrika kesula dimu litafsirizi nji hauka nga mjua uka haini mdubansi nipaka Muhammad Ali Swali wae che changar jua uka haini mandamu ikaw hashtakiwa Ramanga rangasiti jaro mahalabia yako efania hae yoha enda hu mahakama ili wende wajue zinogekao doza zogambishi hao hao zinogekao ndi zihunda hao na mana hao abenge yo kija tungi za ukarige weka wa Muhammad Ali Swali uanduwa hae au mchiwa hae au efami hae wajamoroni wajiwa jue za imana hao ya paro mahakama yako kija tungi za ukarige yako leo zeradio au anduwa tizambe shamu yo muhimu anduwa zambe pandogo abenge na nisauka vandu ngela dimia wandu wadele wakukabani mahakama yani muhimu wakama hakama ngela dimia akano kulia waha wafani sao ya juji kaundi ya kaujuje oi Muhammad Ali Swali hosu kwa jana amande hili zambao Muhammad Ali Swali hikaundi ya wenge na haki no huria ya para Muhammad Ali Swali ya muzise heli wakati kaungu wanzo ya muzise zenongo hauka mdia dunga mahakama enda oi mdia dunga nguenda o shaka tina haki na ujauzia Muhammad Ali Swali hatende harumaze votaka izo nzia mbili tafauti heli naelewe mbakile angu haukafika tafsiri juu iso siku zenongo zala wa huzuko usumese ni shanga fili izo kauna tafsiri haruma mafufu jana imekweshendana na matano o rafsanjari wala doktori wa hatu kika o leuko tafsiri shari haja zamba abenge tihunduka alakika mbakile angu ngeunao honro nga mfikiri indo izo kano mfikiri abenge leo saka ngele dimondo wake haruma amani wadu wake haruma amani Hauka banenzi hatu inunzi ya mbwa ha aman, inunzi kawo inikiwa wandu wanu pia ha aman. Hauka rango mame ngomine na miili huja. Hata basa, heni urengo nzi ngurengo ha aman, hata joswili leo, hauka nzi hatu siwa shashi. Hapenge ngela dhimuyo, heni mika ungena nzi, ya mahaika undu ya kusidua ni mnyezi mwaka mkunde kusupe mdo, mkunde ujue, zo kanda ni kwa mdo, mkunde ya zifanya pija, ani mamazala suma na lakika,
hakana mahamita ni kaundi ya nikiona komor shahano kaha janguru nguru huo ya mahamili ya turnisa ifanye kamis ili yaone kala hakika ngabajuka shashimarmen sabange siwasayari garambo marhaba menja kwa mbinga mwono kala hakika ya iswa hitawla ya msubutino nondro na mihu mtosa kwa kwa kaya mwana mme ya mbu mme hakala hakika ya mbikao hamba ngono emergence 2030 na yeze falikiza hae ngono ka na uwe mahamili ya ike fidia ya hema haikao ndijuka huenda ya huwasuile 2030 amenge ya mwondo mba mnyezi mungu sisi wakomora sonsipi ya mnyezi mungu ya mbe mjuka na hee na rumensi hatu ekali mama za lasuma ndijuka na hee mungu na mhenzi kandelo na heri mungu mwono kando hii mungu na mhenzi ya kabo ngejoka kartura mbuwa wakasa onrindao siwarura umbari mnyezi mungu kartujo ezijao amenge mungu na mhenzi ekange na nge na fikira njema na bahati hanti ya tokati mwamilo ya kandu bahati eka mnyezi mungu mwono kando njoka wakabine nti hatu mungu na mweuse pia mungu na mizi ayonti pia eka mkwamenze sha narinike jokana heri nenti eka mkwamenze eka toka wanu pia wenda uzembiwe makandida kumena sita ngabuguna heri hapo mguna mbe eka ngabuonti pango na shari mguna weuse sha mnyezi mguna weuse heri ulo na shari nenti ya hente jokana amani nenti waka timwambia nika amana rumanto ya nti hatu umimu ngela di mwala kika upando matangazaji izo mzileche narinikwa uhuri ya wahatu narisita hilwa hobi na damu hatu narisita hilwa Heba ni kaunde hedi jiyo he sharia shahensi. Haukai kaa sita hilo. He muhua sita hem titi wola sita hiwola ya mafrika ye nsinge chwenda usoni. Isikele ewo hala hakika nga mivanu nga mjoka mwema botasi. Eka tivu miza ali mamuza lasuman. Wanroha hengo jomba uswa liburo. Oh, mida uka mzea na uka leo hambeza ali mamuza lasuman. No. Habu minu wapeu. Na mnike kani wapeu. Haukai wakati ya jorenda na inga kyo zamba. Wakati mwamedani swali ya joka rende na inga mjo zamba. Eke toka baano wakano karomba na fasi hata. Haukamu nga jomba ya liwa hensi. Na mde mwenza ilara kwa miezi mwende ulibo. Miezi mwende ujoshanga joka. Kola jali tohuwa na kushatata ya. Chisobe nuha. Shala hakika rambo miezi mungu. Ye amani nensi kae. Wandu wakio namba mtazemzima. Osikwalo inu amani deliwa zamba abu manama dala. Haonjeza abdala mbabe. Kwa wane soka. Ya sirikali wa johanza wa mamadu ya fungwa. Yende hei ndia wanda wa mashindani. Wanu mwana mabdala. Seno, maani kale uramba kale ya sirikali wa johanza wa mamadu ya fungwa au ya uziwa. Hai. Bende hei bubobobda. Mkanga mwle maele na mina wale zila wazako. Karjanga rwele kombe la alala maele na mtujino no kanga mwle mweze kote za kimkazi. Angosho mbebwa na wei na mtule ebali. Kwa hata msiparo mparanji kwa msena. Amenge, usujanza ni wakati nsije. Ikango no kanga nga mjoka ushinda. Amenge, yende heli, yo, se normal. Ikesi lika leo kwa tunda mamadu yende. Yo nga minda, otena se bravo si lika. Yono kwenye. Hawka leo kwa batimuno jamba wola. Nika wole joka uja ya nzea mtole sito kwa oshanoni. Ika nga mjomba, nga mjomba na fasi. Si johanza, shanga nzao. Leo, mdafiki kika, balike na ukila. Kama mga mjoke mahakama hatu ya komor. Mahakama hatu ya komor, ketija jana. Ketija juzi. Leo ngari ya minio na mimi usifali kwa ngamwamini mahakama Komor ngamwamini mahakama Komor ngamwamini mahakama Komor ngamwamini Cour Supreme hauka leo mambe Cour Supreme jonje maraha ne Cour Constitutionnel na Cour Constitutionnel inu amka watoka handa kiwanza na kiunanya mambe leo Cour Supreme wanu wangu wasoma na kweli ngamjoka mzazi Harmia wa Dr. Kasim ngona mrehemu alhakika yemlika hasomo na ngujofanya sia na inga mina uaminifu kwa kweli ngujoonesa kwa alhakika yeshitaria hasisomo ngwajo mzanzia wa sensi yemwenza haki hunde yotona haki atihunde haukayo ndo haki na ngamjoka wanando ala ami amandela lima mazala sumani ya hamba kangwanzwe kuru frame ikijua kaimu wangu wa halali wa zakweli wa josharia ikawa hukumu wa zinako zene rome ngabo eni wa hukumu na wa hukumu he liwendao hako wa kumwa kwa chujibuwa kala hakika ya Cour Supreme maudu rireme bora yende chotangiza maudu rambe Cour Supreme nebaki bala hakika ngendao he haki ngendao he sharia yende na juzanza na hoshele amani hawka ya amani hamande he ya mufti wa hatu humfaransa wabili ya zamba kwa amani handa ngiona ya sirikali yorene amani hatu ya hensi hawka wa hundu wa viri yao wa hundu wa lazimu wa shemeze amani wa hundu wa lazimu wa sahe amani wa hundu wa lazimu wa sahe nzia za kwa amani baki cheka ngabu nzia za kazi tsa amani tibaki kwa no johamba hanywa nyuka amani ne kae na bala halakika ngabu mro utingo usindi wa mwale gashi kwa nilisa wao shange la dima halakika ye sirikali hatu ndo jutu ni wa hense amarmeti ye sale mafundi na wanane manotabilite ja usfaliburo wa wadunge sirikali hawasaidi ya umijini hawasaidi mabavu ile amani kae hawkanga ridao si wana mbeka mtete mzima si wana mbeka mzima si wa shashi na kishele yago abingena rirenti ya ni mwanadamu ya hunde kutia hae mbuya jo ujadia ini mdia hunde kutia hae
Heli ya la dimusha mda tsambi tangu za unzai za jokanziro Oka izo nirondao izo nizo fikira na jenjeza manama Ube nila imishanga mafrika tijibule so lao Usu ni mazinu za mamadu Mafrika ya mahakama ya husu ze pasporo Zombali Oka abu ngendaina ekipu ya Bashrafi Ngearumu ekipu ya Sambi Nuwasa ya waupia ni mungu zisiwa Chio pande wa heze vot zirumbali Abunge ekipu supremu Wambaya mamadu ni ekipu ya huanu pia Nguendao nguendao abu watuju Hauka ngamjoke kazi ya judiciaire ya mamadu ngeo vyari ngamjoke wanupia wehenda haruma zevotizi mikandu wa kubadiwa izi katoza ngizo vyari ani ngizo blan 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 kabati ulo nangudi hauka watu wawo ze bilita numero 3 na zinambao kazi ya judiciaire de sirikali uyonde mahakama abinge mwa unao mwa jukiwa izi kandu wanwarindao abinge naramine nike konfiansi mahakama hatu Rinike confiance sirikali, rinike confiance le jeshi, rinike confiance wanupia ni mga zingare zomana za hae, bali ama ni joja andro. Nana si batu sisi ze media, na rinike confiance, rizingare ze hazi za tuwa andro. Okay, kam rinike confiance, ya wala kika nana si batu ze hazi, ngarujo zifanya andro. Shake tulavimu leora ambeza Abdala Abdu Hassani ukahari denai, ya wu sufani burua yeti hindu, bahamba Abdala Abdu Hassani harininai, maudu na Abdala Abdu Hassani harindendo, au sufani burua. Ye muema bale huku zini Abdala Abdu Hassani. Eka Abdala Abdu Hassani ni mwini, ya huwe mwini wa Abdala Abdu Hassani, wa mchuzamba. Eka Abdala Abdu Hassani, we mwema, nga mchuhaba zinjemaza hao, na mbeza mbeza hao. Njabaka mchuhaba zembi, mgo chuhabeza hangu, na mbeza hao, jabaka nga chuhabeza zali, e zembi. Rambeza njema, rambeza mamadu zembi. Rambeza njema, rambeza zambi zinjema, rambeza zembi. Amingia, nyonga la vimuandu waoneka, uonde hendo wiza nwa la vimukae, no wiza nisi hufanya, mri ya tiri nike, ya tiri baena mnu, hauka sonsipia, miho amba uka, wandu wa naisa kukubeji. Marhaba, marhaba bwana director Yusuf Ali Gura, hena mna wajibu le swala linu. Manama baba Hassan ari janji ya maswala la bili. Director naone saba la ukana, azali ala kike mdrumme. Baha hansi mahamidi ya hae, nendo hari mwani chaguzi. Na waja unga mjolungana wakati ke mwe daula, wame majishu hangu. Usiku wa jana kaya hari mwa mjolumu na kautamia epare, haone sa ukana ngubo mnezi mgu. Yare mele kumela handaye, yare mele premier tour, yare mele nina mnea wanawe suandaji hae. Eba ujwane saje, uwele la director falibura wakana, azaliwe mdumme, nondo uturu kwe mahamilia hae, yende harimu anichaguzi, anikabu mdumme ujuma uo. Maraba menji, nsu aminu kangabu mdumme wansi juwa anu haname Abdala Abdu Rahman. Namnaji. Le yarera uhuru ya wana ni Faransa. Chantu aminu kamrumme, Wakati jauhari ya kaurengwa mru ya junru ambasadi. Tafsiri, ni tafsiri. Agotami, ukambo kaya. Aunga mujibu rawera ra direkteri Sufali Buro. Raisazali timrumme. Raisazali timrumme. Raisazali yema na mme hamandasi. Soti pia umeti. Yabo yota fauti. Mwanamme na mrumme. Mrumme mru ya lola dahoni wanyiswe masurufu anga lola dahono. Mwanamme o mwanamme mdahoni. Ye mwanamme mdahoni. Sheti mrumme. Haukayale dahongu li jomo. Na vanu, yondwe raka wana nezi ya sambi vanu. Yondwe raka wana nee kililu. Dainu wiyo. Awotukabu mashaka. Haruma sisi, haruma mafufu kume. Na adhimeme ngo miranda unra mengo mfukare. Yake ya ho walemefu. Anibwe watu ujishinda. Mdwa jolo joka ya mru mede kamru wa fungu mru. Wotunru ume, wo hara. Wo hara. Ya mru wabangari wanona ami wambato waze nkabaramu. Ha? Kanga we namba hindu towa. Nga we ruhusari wane sha utifunyeze nkode utinreme be utinreme daru. Walo utinreme heshe hitwa. Shadwe wana heshe fuda. Halafu nifungwe mihono, nifungwe minduhu, nibe mato. Kwa mbanari wane. Yawe mrumede duo duo yani fungani be matso awe mrumeda minabalwe matso na yeurelo abo ndamu aurelo ndi afungwe mihono wala ba hii raisazali eti mrumme mwana mme haukaya kujajo kamrumme urenge vice president waho umtazwe ndabonze urenge ma enemy wa siasa ya ukamshindane siasa wate pirizo Urenge raisi mzamani umtepirizo. Urenge guvernari wa heshe swashanzuani umtepirizo. Upweze radio. Majuralisti wabubulwa. Ufunge majaishi. Ufunge mavuka. Ufunge madoktor. Ya wabakie nando. Unrumengu fanyo nando. Aninguwa nando unrumahe yao.
Kwa rupia watabanwa babungu wanonando. Iyo ya handa narumesu ala iyo. Ya ukaya oyimle mevu wada ula. Anunule mevu wada ula raisa azalia ufanyawa. Ato reje marandaru ani? Sami, sami. Yoketu kaya reje marandaru. Ritibayo tindedebarlonio. Yabili. Lukaya ya mrume baha juzulu. Vanu mnyezi mungu. Weni mbavano aliyo mrungendo. Hakaza mamadu empursa. Harumu mahamiranu. Vahema madu ngwendo ya atimizi ye miili. Naam. Vanu rafiki ya nukaya. 2020 nga bovotinzu wani. Naam. Raisazali hakaza mamadu empursa. Naam. Empursa ilingana na mahamiranu. Hewa. Mamadu ngumtimizi zwe miili. Haukaya ya bobada yeye mamadu hakazwa empursa. Yabo empursa bada votewa ufanyo miraru, mamadu haumu inya upapa mametsule, haumbo wadu ngabo, ejonrabo, ndo wade nijo hundra, yatimize mili, yode na mnamru ya voto ha empursa. Yabo kabatsata mirakli. Mwale uhabisi, kabatsata mirakli. Taisazala kaza mamadu empursa, vahe mamadu ngondo yatsahe empursa yari. Amkabatsata tafau, wotsu suhuti, wala wotsunrume okaya mruya yatibuwe iyo yabili yararu raisazali ekakweliwe mrume ye demisione utirenge konje ba konje abomukajala wahazini ngorengo konje ekahushindwa urudureje wambetsi voto asenka wotsunrume wohambo magicien wo magi wotsunrume undrume na demisione ekakweli na demisione Kamade Mbushini. Na kamade Mbushini na demisione. Hawaka hamada ila 2001. Ya demisione. Yani kemru enterimu. Rijeru wa nunrumahani. Shakana ujuu omilikisha zemfu za daula. Ya milikishe le jeshi la daula. Ya milikishe ze puvari pia nezikaweza voti. Afudu amba awe mrumme. Ya mrumme no karitisa wanuo shida no nae. Ya mrumme. Dewendo ya shida na mrulo na jeshi. Ulone mahakama. Uloneze dara za voti, uloneze mali za sirkali, neze mwamele za sirkali, rahundan rabonzi, awe mrumme tide ya miliki isho, mrumme dami wendo na wanene ya miliki isha izo, adwan rata fetishe mrumme do, anihamba, shawotu mrumme hata, mrumme narikesa wari lompirani, shekare lompirani ujuha wa asubuhi, hudungane na albitri santrali, wendo tawiki, wabuka batu mrumme ya bobo baili, yoya bili, Ayo ya raru, yaani mwanama ubai. Wena direkter isufaribu. Nde ila jauri ya ho. Sami. Naam. Utimwe na maji. Naam, naam. Ezara, ezane, arumesu alaimu. Kwa uzavoti. Rijuanza nyo wanrumpara wabanu mkera dhimziye, betelefoni ubai bingenda unakatiha, wanuazie hopara. Yabo, mwanama isufaribu. Lohambiyo ka. Si karjamba nratu aminezi kwa uzavoti. Karjamba nratu amini ya kuru supremu. Karjamba nrota amine mahakama komor, hawa nrake kwa aminile jeishi. Shaye mbabe kurujuzi ya towa, irini ka konfiansi harumesu ala ilabahi. Ukewende ya mwabe wa towa. Karina utowe konfiansi pia, rinike kuru supremu, wakatika wela ndepa ya mwando, narime baba nungabwe mfumda, nungabwe mfumne, wajoko enda watrash. Rijeri wanenemna wajoko jibalia, relewe, Enamna wajoba la rumaze vote yode joru husurambe ngari wa amini kananja male swala hilo kananja male swala hilo ndungana yakana eba kabati harara amtreni huzise nge directora ja complete kabati harara kusoni mwa ye mahakama hawa yakusalim sana hazone sa ukana waziri wa jambo za ndani hamkorompi yanze afanye rekuru kontru mamadu yeba kabati harara wanondikao duwafanye rekuru Kutine mna harara uwa wakana mungu sante wakana Eke sirkali Wakorumpio makandida wa shitaki Wasa prepare mpira haula Yemele su alalujo rengaje Humjita mko Wasari msahandi Huwenesaye enamna kiki Ya mkorumpi Nana enamna ulindi yao Senewe hadisi mwana mobayi Sina ujesu alaya sali msahandi Awukarika msemtrezi tiwenesanwa raru Wakorumpewa Wanzo wakorumpewa Nesirkali Wende wa shitaki wanu walo kinyume. Tiwenesa. Tiwenesa kaka wanu waniki wa mapesa. Wende wa shinda nina papa mwametsule.
Moroni na wawandu wajua wahulwa ne wazireza berzenda ne orange izo tizamba ngesa limsadako jaha kikisho kande kinami ila preve ila preve jumwezo ramba msm3 mimi na haba karjaka wajinga sha abo hundiriza njatimize suana ya wando hambiyo kaya ubaidi nesufali burwa rahari tire mesambe rare jona le gomano wajoka huizina riwone ngomange limbao Shemru juamba o wanrajo kozine sambe inu wajo hui zinanro na we kutsuju wa ye ritmo hengoma emare mangoma na reme riwonole chindo ne shegome na mna shijo kozinwa mimi tina confiance 100% ne kuru supreme ya handani ntunganya na ne sufali buro keja kanti hanzi ya za kisharia ikanti haharam haukaya wanatido wabili wakai eabili emaka majukuru konsoneli ya hatu Ileka ki demokrati, haukaya ema vizipresida walimu, ema guverneri walimu, ye raisi walimu, ye muwahele jubele mawakala walimu. Ya wakabati konfiansi, rahaneze puvar, zendeza ke hamade ya medabdala ya ki mercenari, yori tira mebora beyo alema ki diktatoru, yo diktatuiru. Shaka bati nrongo njema, hama wizani wanyi swa sawa, abahe bakisha. Ewo anruwa no mewa rumekuru konsoneli wa wakane marifa ya sharia ya urenge mihima hoa komor iwenesi zeze sharia ilosu ala tafauti na lila. Ekaramba ukaya o anruwa abibi warendesi zeze sharia kwa atine kompetansi ya hukumu haukaya kwa atine nuivo ya sharia yuwebabi hiyo ngamjunganyo mino wabwene mnayu. Shela ya ukaya o anruwa kabanu Kwa jaka ushinda keri watolo wa bawa kawai. Shawanu raisi ya nza ondo wema. Mitina usenda diktatueru. Iyo ki Tiler. Iyo ki Kaddafi Libi. Iyo ki Saddam Hussein. Raisi ya zano diktatueru. Ranti utimelaje deba. Hena mrutu stai sharia. Hena mru wanzo sharia shimilikishe. Uwe diktatueru. Walata Ahmed Abdalarero Huru. Haka diktatueru. Mohamed Bakari haka diktatueru. Diktatuer wende mruanzo wake na puvari ya jimiliki shebati na huishi ya zemba waza sharia. Shaya lwezende saye. Yonde hala ma diktatuer. Ngwelewe hadisi. Ya wo mimi tina uba bangu. Bahabari ijebo ya hantua ikayo shihukumunro. Ngari wafereshe yao. Ukawa hukumunro. Iso kweli. Shawaka anti. Vatinaze kanuni ya hesharesha 2001. Wakanti hajile mrumzima. Benga wajilibere. Kwa tuishili yale jilila. Shewe tinde ala manju amba wakantiro. Vanu. Manda wale kahwisa. Ya wabaha ye referendumu. Ito joke rukara. Angudawa ena mruendo kuru konsoneli. Nganzo ya kena nivo ya sharia. Ya kena diplomu fulani ya sharia. Rijokaya wa imru wa sharia. Shamuka nato no mewanzao. Bubai. Hena daho. Watoha mwenza kili na daba na kili ya hari na hari. Hena dao, vato haye ufayoda honi vahe tufayo. Ya wenu tufayoda hona ralo edara kiyo loafe. Ya wenezi wataka mwema. Henu lwe nadebe vahane tolipasha hitwa. Yoki diktatueri. Hakemala hojofayena mna yu, yoki diktatueri. Shao wanu tonshino wa ino wema, wanuradwa rekebeshi. Yao, upandahe mahakama. Hamu isore, jeze sufa, baminja kwanza nrongo ileo, nde. Shao yo haki, ilo wakomori wajua. Hema stehi obanu njombise sufali buru. De aman ya ukaya rowarumao, rasi watangazaji, riketi ha aman aukare totolaba kabatu jovuka. Shaho juza, honforme wanu, yomuhimu, wanu wasu uti wame, vanu horehemwe ezi, dabu hata mwenje. Dabu wale kezoze pare hau kontuinye, kontuinite de leta ya kabanu. Yungari shukuri yao. Henda nungo wajufanya njema. Ngari nduwabu walivao. Ngari shukuri yao. Shezi joka ambila. Adhimazaba warekebeshe. Mahakama Komori. Ritikeba mbata wao. Ngwaju wao kaya gabo problemu. Nade kaa alama. Magistra demisione. Ikenda tema magistra kwa demisione. Oka ze problemu zijirio. Harume mahakama kairinju zulu. Yaburi tijeba aturijari. Riwa wa mabangu, waka kwa lekezu kama zabarindri ni,
yema magistrat wa démissionné wenda zao na wasa wela wao wende wake mavuka zabari ani ekarido kartusu utira wambia na wata wao mamagistrat gamjwa ukata wafanya greve wajusa mapano nusu ya hao watolo hazini nusu wa hao watolo arumakuluar nusu ya hao wavuraze salaire hao wao nesoke mahakama ngendo mai ekabatu kartu ambo mwendo wao warekebesha ngarambo yo mema ya hato wenyiwo waonoka yoma ingu hata wao ye hato wenyiyo wafanyo maandamano hayo karitsu wankuruaje warekebesha resoka haa emara yebo amboka ya ngabobanu wawe hao panuyo tima ipia shangabondro aruma mafufu jana emengo mirandaru ngabo mnyeso hali ngabondro ngozi tohenda ngabo tuka walapiziwa haa uonamna ya ulekeza haukara sirao ngarujumra faida ebenge mwanama mrabili sufali burwa na ubaidi minsi ndani arume masuala yayo shami minsi ndani aha de wende mtangazaji wa mtoha minsi ndani aha ani damina sufali burwa memba biyo nti mrabili sufali burwa ka era isi ya msubuti ngamtimizaru mwa dakika nzima mrabili sufali burwa kwamba uka heni joka mwema neti nyezi mguna mrudia mwehenti yao ngamrejezo sufali burwa ezi ndraisafu zali azifanya mahamiraru, redora atimzi mahamiraru levensime, ngokuba lukaze ndaonro, karjamba kaba tutu wa pare, karjamba kaba joni wa mwenje, ngokuba lukema dhwama na hensi, watolaze dhwama na zahao, ngokuba lukaya, mashef de arme, wafungwa, hatuhumo la kudeta, ngokuba lukaya, sirkali wako makinifu, haruma manda nraru zaadunga na vanuma hakume na minani, watuata mushkila haruma hensi, emadhwamana na maraisi wa zamani na maguvernori watilwa pirizo. Ngono kaya ye amani ya hensi kweli. Woyimru warudi ya renovilu wa manda. Kutuone hatuari. Ekango noka haki ya isiwa, irudire ngwa. Shesi wa shilari juwa woba anusha kaya. Shareje za yensi zaidi ya mahenshiri ni ya kutuzi. Shato wataki Abdulkari muroho. Shatahamu. Shenda ata mwono Muhammad Bakari ata wa makazi. Rijuwawo za amaliza huwa nzuwani zaranganyiwa. Mweshelewa lesu alalandimu. Ngarikubali yao kakweli. Raisi ya Ruma Mfukari. Ya lole ya kume. Ya jayarejezo Ruma Mahamiraru. Omwendo ndaunu dohenga ana na utilana pirizo. Emendelo ya fube. Ngarikubali yao kakweli. Woyimru rirumele kalima la mgu kejo kanahel. Na wesha ringa rishonao. Mimi nga mwongo. Raisi wa hedau la Komor haruashari harumayensi nyezi mungu na mvurene shari shahahe yarere ujoka masulaha na ensi inu haukaye yeye kajabala we marume masi wa Komor yareje harumaheni e masi wa Komor ingawe bililiju benge ingawe neema zijao shanema na bayana tabu izo kazikira harumansi minga mabwe mnyezi mungu urivuri yeheze baraka zangu na mtume raisa azali umrehu ule ne Komor ya tirumetena vajoka mafaka ne maslaha ya nzaniso wanahe Komor no udzima wahe ntiru rirejeze ye amani ne haki ya nzuani nyezi mgu atolo wa nruwafungwa kipolitiki pirizo ilie no wata wa makazi watoba mmasiwani rirejeze shetiso shahe Komor ne mendelo ya Komor rishindeze pisansi za wajeni wanzo wate fitna harumenti ya hatu Nyezi mungu na ritole raisa azali havoti vatina kudeta na mashaka. Shamyezi mungu ya timrejeza haruma shari shinu. Hauka haruma shari haruma masi wa Komori. Direktor Sufali Burwa, ono mrongo. Wee, kamushire mwe. Mkika, Abdala habiri upande mwenji. Sha, haunesa uka. Upando, ikamda unesa ni ya hema haka ma usande sune kusupremo. Ikamda mjuji kumbari. Ya ukabanu kwekusu supreme ngiyo haki ya uketi haki shamfika sozi vili hauka ya dazila na zambu hao banu mdua ngoma uko ngomani hauka ekada tanangalie haki zinjia kwa zifungu lani rafsa jana afrika hao nesheni za manama abdala munga mjuka izo nesheni zao nga mwesheleo ngizo shishioni hauka miuka na rafsa jani banu miude ukona mina ni mwona izo ambao ni mwona ya angali yao emiso hafi ya usue shara shakomori abenge ekada tanangalie bane shara shakomori shini mbangu hale shishi ani vanuza nongo pia vanuza ndisa ha haramu rangu kabla ani rangu kabla huja hata abasa
Gabole suala la Salim Sandi ae waite kandatiru lum samlo le sarmer sem 13 kanga una mnanukta mtiti lirin jarmo suala la musu. Okay, la ze kandatiru sinu banu e karanga karanga yao banu har mahakama e kao e kaito wa provisoire hata seseni ningomba ze votinga zienda una ugena siha e ke provisoire oha in Afrika mama sense mengoshenda na manane. Ah, un professeur quand de tout là na wando wa haki wa sharia. Bale na kwetu to professeur pour rien comme ça. Il a ndoko ka wa tundu, zito sera wakati za depozewa wa zangalia wa tundu asiona kama tuni. Bano hoka professeur wa ndao wao ne helisi jao zito ka una hula zije wala ka wa ndo kwa nile wa hendo wa ka tsa sere pour. Wa no ka ka ngabo mundu ka ngena bano ngoha mande ni mazambabo. Chande wa Afrika e ku ka tsula di muleo wa renge ke sirikali wa ani. Minti na jo ufaliki ukale uko serikali wa nikawa ndo mapesa wa wahudu au wa wahudu la kama mtu sijua raha mtu sijua sha gamjo kale wewe kur gela timu kwa kuhanda ni sasa pia leo serikali kanzo jamba hawa chiri mtu hawa nikawa ndo mapesa kaenda wa wafanye pose wangamize mrao cha ekuru wanaona kitu wanaona watu wao wanalisa zinji haruma 80 ama mafufu jana ni kwa 28 wa wahanti provisoire garinda wa valide ke definitive ama definitive ya Afrika nabi hanzo ka they love you. How I just am Zima, how I know Pandu Hanga Joka, the singer of Junja Ziva, Wajoka Kumana Fukarasha, Bunguza, Africa, and Abunguza, our Kanso, our Kari, the O and Rua, our Wenda, our Fanya, the Kuan Fan, Emma to Staki Hadden, our women number to Staki Muha, the Kawa Fanya, Korompi, how Jaja, Shadi, only the Armas, the Kitan, Gari, and Bikanda. And Kalama can be down, come to come to Kitan, our Kaka, Valenu Kitano, Kaleon, and Toro, all our Toro, and was out all the Kapasa, all the Ola. You Pandu Hangu mean? Na mungu kama kaleo kandidani ya panga baru wa shudaki ya kuna wakaba
ya hiku supreme kaleo ya go to waona ba banola hafanja cha mafiki kama kama tsina malaba waona nanki wa jwanga lia zoka ni za ladimu shalonga joka voti yoka bana mutopa nga ukani wa zopange mwanzo ya shinde mwanzo ya shinde na binga bole yoka bana ukani kutu ukabana kutu kutu ani mutu tsantu kutushai mahakama Nusufa liburu haya na lisi hangu ya chini msiru, gamjuka besenga bajonji za mzima huwa hilo sojumwae wa levewa, shao wa liyo, gamjuka kabana kula ta mzima, upandoe sabuza hangu hauka, upandoe ha... Shukuran, shukuran, naam. Hangu, miure nga kaprovizuar, ya roha, ya voe nadi, hanzo kanda ila, hauyo henjeza, shahali wa munguza yoyo serar, harumule mengu, amfuke makandida kwa joka kumenafuka, kumena nane, upandoe hangu, eku kumena sita ikandoe hansiwa. Dawala wao, harumana lisi hangu, gabaye chenje za mzima wa ilio soni makaundi wa famili zirekuru wandu wa jionji tema gabani wa jionji zibani wa soni mazivoti shanga do mbani zimka zivoti zibire ha amani zibire ha confiance heni mbira zingari plase ya henro watike utuluma hauka ekamdu hatulumu ya walakika ya buhu tulumu wa komoro mru ya juwe kaya tithulumu wa komoro hauka ekem komori hamba bela wakwa bela wakwa hauka uende haruma zizi yino wa wafote yekande wo wambangu kufani kwa hunda he aminga mkina kumye leo alakiti kama mbati nye mkomori shukaundi ya jota uwa ya ele mambo tasi mdata mbele la mhogo na novi na aminga mjoko mhogo na novi sina chua ula champaka nile patat anarambi mbate aminga wakateo katile mbate dejoka orohoni hangu nchibiwa aminga mkila vingu mbele kuhu ya wahae hakika hakika wana madri kuzi naam Maraba menji manama director Falibura he maelezo kao luwaelezo chese dakara kazi zwa sanga zindao na o kazakif e makati yango bidu rinjara mwesu ala mwisu ngobe message mnasu ala mtiti wa mwisu ngobe message lukana usiku wa juzi kahuone sa ukana na ritahe wanzwani wa kweli ritahe wa mwali wa kweli bwanzwani wa kweli wa mwali wa kweli kwa watu na wanru enji watu ele wale suala linu rikanda uri benu leta fisira suala lila leo wala kuparisabamu Hakala ukanda kana mpango, lori kanda jo rongozo kumwari, wahisa ukala kweli ngotsawa, chake na uzi ukana kakuhimi wa wanilia zaki sawa kumwari. Na swala mtiti uwe kaulu waza rongo, uprofite yabo, ubehe message usoni mwa kumwari, ngere be mpango watu waza dakara kazi ziwa, zihisa zishiri ya bwana madirektori Abdallah Abdul Hassan wa Facebook FM. Marhaba menji, mwana mubaidi nane mwana mazuki wangu Mrwabili Sufali Burwa. Kao ngamshukurio ye hawa majadiliano ya amanian hau kamo naomba bandrano mbavi mina mrovili nesawe demokrasi nesawe demokrasi ukati mpaka ritoka nafikira nzima wakati suya ndari radiani hamada linulahe kuru supremo atanjoko janela mwisu ilo ranjale kelea njakubali mathalani Sufali Burwa mboka ya mbuju waka na ani kahusa ulolewa hodahoni ya mbaba ketu bidi Alingebidwa renge konfiansi ya mbaba ujiloda honi. Ye mwaname Sufali Burwa. Kati jo katende tirenge mbaba ya adwe bambe. Ya adoro ahitu wa mathalani. Adojuru huwana atiti. Sijati mrenge timnike mwanamshuwa hangu ngevalahe wangu. Ngamina wana hoda honi. Ngamina mbe hoda honi. Ngamina mali hoda honi. E umakini fuindrini njoko wa umakini shavalahe. Ngamjibi wabwe na alolewa na atola utumba Shaho amini sampur savalahe Ngebidondo mwangalarangu Ni mwazize Na humtunda zetuabia Ni wonoka habono Genje ni kubaluka awamu ni kwe konfiansi hangu Chatino joke mbabo imwizi Yehuiba mbe Yehuruwa hitwa Yehuviyo lana atiti Yehonariali yehulubama mathalani Hajanu lolemwa na mshwa hangu Ntorege ankiba yoda honi direkte ni mike Ngamjodute Abumra juzi sa tafsiri nri. Ha tafsiru kama hamengo mine. Na mine yende pandasi. O wakati rakubaluka ye mahakama hakamema. Do wakati ya isi hakabdurazaku. Beseba la jawo imoroni. Wakati ya kaprokreri. Na waka jahudata misomu ya daraja za juu. Rangu yavo. Situ ambe mahakama mathalani. Katsu kina isho wa komori. Na wakati mahakama ubaidi. Ni wambio kaya. O wanru walo ya abu wani kwa kuru supremu, wanu kabata ata mnyumeni, wanu kabata mrashariya mnyumeni, wawondo watoka we makati ya sambi, wakabu wakati ya zali, waka ya abu wakati ya kililu, nguwao ya abu leo, ya abu mru ya rihanya abu, umadamu arumia, bada ye avuka,